Ziara bado inaendelea na hapa tuko katika bandari ya Mwanza Kusini, na kubwa zaidi ni kutaka kutazama maendeleo ya ujenzi wa meli ya MV ya New MV Mwanza. Kama ambavyo umeona, hii ni tour ama ni utalii ambao umefanywa na mbunge wa jimbo la Geita Joseph Musukuma kuwaleta wananchi wake ili wajionee maendeleo ama miradi ya serikali ambayo imepiga hatua na mpaka sasa ilipofikia. Na haya ni maoni yao mara baada ya kutazama mradi huu wa meli ya MV Mwanza. Tuko kwenye meli kubwa ya MV Mwanza hapa kazi tu. Tuko hapa na wazee wangu wastaafu kutoka jimbo la Geita kwa ajili ya kuja kuona kazi nzuri iliyofanywa na serikali ya awamu ya 6. Kazi hii ni kubwa, ni kazi iliyotukuka. Mimi niko maeneo haya. Marehemu Magufuli aliacha, ndo tumeanza ujenzi wa hii meli, lakini mama hakukata tamaa kuiwekea pesa. Meli imekamilika kwa 98%. Tunatarajia kuanza kuitumia, tunaweza kwenda kwenye kampeni tukiwa tunatumia meli hii. Kwa hiyo niliona wazee wangu hawa, kwa sababu ndo mabalozi wazuri kule tunakotoka. Tukisimama majukwani na kusema mama kafanya kazi, mama kafanya kazi, mwingine anakuja na reform zake, tunaona kama watu hawaelewi. Kwa hiyo hawa wazee kwa kazi, ukiondoa za jimboni kwangu alizofanya kazi, tumeleta baadhi ya miradi ya kimkakati waone, ili mtu hata akija kuanza kuwadanganya kuwamwambie tuliona, lakini hawa wana watu nyuma wataenda kueleza mazuri, ili tunapoenda kwenye uchaguzi wa Mama Samia, kwa kweli tunatamani kanda ya Ziwa iongoze kwenye kanda zote za Tanzania, kwa sababu kazi nzuri. Tunajenga airport, tumejenga mastendi makubwa hapa Ilemela na Nyegezi, na miradi mingine ya meli na miradi mingi ametengeneza. Tunafungua mradi mkubwa wa maji hapa Mwanza, sitaki kusema sana, mradi mkubwa ambao utamaliza matatizo ya maji. Kwa hiyo nimeleta hawa wazee waje washuhudie yale ambayo yamefanywa, yale ambayo wabunge wao tukisimama kuzungumza nasema anaomba meli, wameona. Tunatarajia hii meli italeta manufaa makubwa sana, na ni wasihi wa Tanzania. Kwa kweli meli hii kutembeza peke yake kwenda Bukoba sio tarajio la serikali. Tunatamani watu waje wa kodi hii meli, ufungie ndoa humu. Umeenda kule chini au hapa tulipo, unaweza kaweka ukumbi. Humu kuna vyumba vizuri kuliko vya hoteli yoyote humu ndani. Kwa hiyo mnaweza mkafanya harusi yenu na watu mkaishi humu kwa siku 5 mpaka 6. Meli inabeba malori, inabeba magari madogo 20. Kwa hiyo badala ya kusema naenda honeymoon Dubai, unakuja hapa, unatupa hela zetu za serikali, unachukua meli, unafanya honeymoon ndani ya maji. Hivi ni vitu vinafanywa Ulaya tu. Unafanya Ulaya. Kwa hiyo kwa kweli naipongeza sana serikali ya awamu ya 6 kwamba sisi watu wa kanda ya Ziwa tunaahidi kuitumia hii meli kwa njia yoyote, njia ya biashara, lakini njia pia ya sherehe. Na bado hata serikali, haya ndo maendeleo. Siku moja kiongozi mkubwa akija hapa anasema tunafanya mkutano ndani ya meli, halafu tutafanyia katikati ya maji. Haya ndo maendeleo. Na ndo tunasogea au namna gani? Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana wataalamu, Mungu awabariki kwa kutupokea. Mchana wa leo siku ya Jumapili tumepokea ugeni wa Mheshimiwa Joseph Kasheko Musukuma, mbunge wa Geita, ambaye aliambatana na baadhi ya viongozi kutoka jimboni kwake, na wamekuja hapa kuona kazi kubwa iliyofanywa na serikali katika ujenzi wa meli ya MV Mwanza. Na hakika imekuwa ni wakati mzuri kwa sababu hawa ni wananchi, ni kiongozi na wananchi ambao wamekuja kujionea wenyewe, na wao wenyewe wameridhika kwamba serikali imefanya kazi kubwa katika kusimamia ujenzi wa meli hii, na ni hakika kwamba ujenzi wa meli hii pale utakapokamilika itakuwa ni suluhisho kubwa la usafiri katika Ziwa Victoria, na kwa maana kwamba bandari ambazo zinapitika. Kwa hiyo sisi kama kampuni ya Meli Tanzania tumefurahi kuwa hosti, na tunaona kwamba ni jambo zuri kupata wageni na kueleza kile ambacho serikali imefanya. Maswali yao hasa yalilenga kwenye nini, pengine walitamani kufahamu nini pengine? Maswali yao yalilenga hasa kueleza namna gani meli itakwenda kuwa suluhisho la changamoto usafiri kwa wakazi wa Ziwa Victoria, na tuliweza kwa taarifu kwamba hii meli itapita vituo gani, na kwa Ziwa Victoria kwa upande wa Tanzania itakuwa inakwenda Mwanza, Bukoba, Kemondo, lakini pia wameomba iende katika maeneo ambayo yanagusa jimbo la Geita. Kwa hiyo hilo tulifanyia kazi, lakini pia tumeeleza madaraja yaliyopo kwenye hii meli, tukieleza kwamba meli hii inakuja kuleta mapinduzi katika usafiri, kwa maana tu si safari bali itakuwa ni raha mstarehe, unasafiri raha mstarehe. Wamejionea aina ya furniture za viti zilizowekwa kwenye hii
meli ambazo ni furniture za kisasa kabisa. Viti vimekaa kwa nafasi, unaweza ukakibonyeza ukalala, lakini pia kuna vyumba vya hadhi tofauti tofauti ambavyo vinaweza kutumiwa. Lakini kama umemsikia mheshimiwa mbunge amesema ni wazi kwamba sasa hii sio meli tu, bali pia tuifanye iwe ukumbi wa sherehe mbalimbali, zikiwemo sherehe za harusi, sherehe za kuzaliwa, sherehe za vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tukisikia tu tunaona kwamba haya ni mazungumzo labda, lakini wenyewe leo tumejionea na ulimwengu tunauzilishia kabisa kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiongei maneno, inaongea maneno na vitendo pia. Maneno yaliyosemwa ya meli hii tumeyaona kwa macho, na ningependa ndugu mwandishi, basi tusambaze dunia nzima, tuonekane kwamba kweli wananchi wa Tanzania kutoka mkoa wa Geita, jimbo la Geita vijijini, chini ya uongozi ya mbunge wetu Joseph Kasheku Msukuma, wameshuhudia meli ambayo hivi karibuni ina asilimia chache tu itaanza kazi. Tunamshukuru sana mbunge wetu, kwa kweli ametutia nguvu. Tumetoka wazee kule wa kila kata, tumekuja kushuhudia mradi wa serikali yetu uliofanywa. Tumeangalia daraja, tumefurahia sana kwa kweli, wengine hawajaiona tangu wamezaliwa. Lakini siku ya leo imekuwa ni siku ya ajabu sana, kila mtu amefurahia. Tuko katikati ya maji lakini kama tuko Ulaya. Pia tumekuja kuona hii meli, tumefurahi sana. Tunatamani hata tungeruhusiwa kubaki humu, tungebaki hata mwezi mzima. Kwa kweli tumefurahi sana, tunamshukuru rais wetu. Tunaomba mitano tena aendelee. Mbunge wetu hatutamwacha kamwe hata kama kwa dawa.